Bro, naona leo Riri amekamua luku ile mbaya. Hii ni fire. Lakini tunachukua demo anacheza game kali kuliko PS5. Acha nicheze nione game yake. Okay. Hey Riri. Naona unapita ni kama mbele na deni ya mtaa. Si kila mtu lazima awe na time ya mtaa kama nyinyi. Mama. Acha basi nikusindikize kidogo. Sihitaji ulinzi, labda kitu kingine tofauti. Unaona? Amecheza na akili yako in real time. Siku zote yangu kurukaruka kwa maharagwe ndio kuitwa paka. Acha tuone. Leo lazima nitakuwa headline yake. Nikingia kwa sene watu wanageuka shingo, wakidhani atanishika mina wapatu bingo. Moja nanetea maua, mwingine anunua vinywaji, lakini mwisho wa siku naondoka bila ahadi. Wananita queen sababu nashika control, kila moja nataka I'm the queen of the game, na wala sipendagi gay, na I treat to the same, so silete ufeme. I'm the queen of the game, na wala sipendagi gay, na I treat to the same. Kante, leo nimeamua kuniletea customer mzuri. Naomba unipatie club soda kwanza. Kwa club soda. Itisha tunataka. Ngojea mwanzo. Si unajua tena mimi ni mzee wa quality. Mama kuniweka kwenye shelf sasa. Hapana binti. Wewe ni wa kipekee. Ni lazima niseme. Siku hizi unajua kuchagua company. Kampani yangu wa standard. Si kila mtu anaingia kwa system. Na system yenyewe siku hizi haipatikani kwa bei ya offer. Basi niambie. Unataka bidhaa au story tu? Nataka mafuta ya kula, unga na silence. Hiyo mwisho ni muhimu sana. Sawa sawa. Nakuelewa mteja. Wananita queen sababu nashika control, kila moja nataka chance lakini sina roll call. Ukidhani umenipata ujue ngota ndoto, nacheza game kwa akili kwa pupa wala moyo. I'm the queen of the game, na wala sipendagi gay, na I treat to the same, so silete ufeme. Siku hizi vijana wana pressure. Mapenzi yamekuwa competition ya CV. Daily uko interview na bado upate feedback. Hey, Riri. Hebu njoo kidogo mama. Mambo tosha. Salama tu. Ila nilihisi unaepuka mtaa nowadays. Au mimi ndio nimekuwa invisible? Sio hivyo.
Vitu vimekuwa vingi lately. Vitu vinaweza ashiria mtu pia. Acha nisiwe msemaji. Acha nibaki kwa bubu moja. Ukiwa bubu moja, utatambua si kila kitu ni personal. Mimi na enjoy tu. Dialogue yenu kama moto. Una siku mbili ya kuchezea mchezo. Pako Dani anacheza na yeye. Mtu akicheza na wewe, usikimbie. Cheza naye hadi ajichanganye. Sawa basi, salimuni mtaa. I'm the queen of the game, na wala sipendagi game. Wewe binti sio kuchezewa draft bila kujua hatua ya mwisho. I'm the queen of the game, na wala sipendagi game. Now I treat to the same, so silete ufene. I'm the queen of the game, na wala sipendagi game. Now I treat to the same. Huyu ni nani tena? Sijui kuona hapa mtaani. Nikingia kwa sene watu wanageuka shingo, wakidhani atanishika mina wapatu bingo. Moja nanetea maua, mwingine anunua vinywaji, lakini mwisho wa siku naondoka bila ahadi. Wananita queen sababu nashika control. Leo kimiaje? Uko na mood ya movie au story? Si movie Aisha. But kuna kijana nilikutana naye jana kwenye kona. Huyo kijana jamani, alikuwa tofauti mazee. Tofauti aje? Wewe sema tu ukweli. Ni wale wana drive ama wale wa kubeba speaker? So hivyo Aisha. Alikuwa tu simple. Alivaa ka white shirt, ka jeans safi. Yaani alimchanganya sana. But alikuwa tu simple. White shirt, ka jeans, sijui. But kijana mwingine hapa mtaani ni Milo. Milo? Ni nani tena huyu jamani? Wachekesha. Milo ni kijana fulani hivi, sijui anaishi wapi, but nasikia ni msee wa IT. Smart guy. Challenge accepted. Wewe really, unajua ni moto, utaconfuse kijana ya watu. Maybe this time Aisha nitacheza game safi. Ati safi? Queen of the girl. Acheze safi. Eh. Ukiwa mgeni, salimia wenyeji mtaani basi. Historia zinasema hivyo, lakini ukiwa msichana usitake kujua kila mtu. Milo. Sawa, computer genius. Genius? Hapana. Najua tu kutumia akili kwa wakati sahihi. Sasa, ukitumia akili yako, ukitafakari vizuri, mimi na kama mtu aina gani? Wewe ni demu unapenda control. Unapenda sana kucheza game kuliko kupendwa. Elimu haipatikani shule tu. Si mapenzi ni pattern. Babu Chapo. Niambie mjukuu wangu Riri. Wewe ulikuwa unataka matunda?
ulinieleza kuwa simu yako imeharibika. Hivi umeitengeneza? Hapana. Bado? Wala usitie shaka kwa hilo. Kwa sasa hivi nitakutumia pesa kanunue simu mpya, alafu pia na mahitaji yako mengine madogo. So ngoja nikutumia hata sasa hii. Wow, hizo zote ni zangu. Sijali, pesa kidogo. Asante sana Sudi. Asante. Sijali. Nataka tu nikuongezee hii pesa kidogo. Naona hapa. Shika hii. Pesa yako ya fare. Jamani, asante. Sijali. Set a weekend uje home cause hizi stores za kukutana hotelini mara barabarani. Sudi, si tulielewana? Form zetu zitakuwa za home visit. Sawa. Maybe si leo, si kesho, lakini najua ukijisikia utanipigia tu simu. Pia napenda venye unahandle mambo yako, especially your confidence darling. Confidence ndio defense darling. Usijali, endelea hivi. Kuna siku nitajitokeza bila appointment. Lakini kete ya mwisho sikuyona ikisogea. Sorry. Niliambiwa salamu zinaleta ukaribu. Tumekumbuka sasa. Kabisa. By the way, mimi naitwa Rihanna. Ama unaweza nitariri. Na kuonaga mtaani daily. Ni vile haujani notice. Kijana mgeni utamjua tu. Sasa unataka form ama? Si form tu. Maybe just a story. Nimechoka na silence ya mtaa. Naona confidence ya soft life. Siwezi kuwa na soft life kama wewe ndio hard life ya mtaa. Nilikuja kimya na koti zilizofuta mwangaza wangu. Nilidhani namchezea kumbe no abehaki moyo. Aisha alinionya mapema akasema hawa siri ni hatari. Macho yake ya utulivu yalikuwa na dhoruba ya hatari. Aisha, Abema, mimi natoka naenda sokoni na usitoke hapa kabla sijarudi. Ndio mwende hizo safari zenu. sawa mama. Ulipotea jana kabisa. Jana nilikutana na ule kijana. Milo. Nothing serious. Wale vijana wa excuse me sorry. Yaani kijana anaongea kama anaogopa kukosea. Usijaribu kumpima hivyo. Hawa wasee wa IT, ukicheza wanakuhack feelings zako bila password. Mimi nimecheza na ma big fish ya Aisha. Sawa coding boys. Unajua statement yako ni red flag yenyewe. Sio hivyo. Niko too curious. Na vila kokali. Lakini wewe umefall bila notice. Nawe Aisha. Sasa mvua inanyesha na siri imebaki tumboni mwangu. Urembo wangu hauna thamani tena.
Malkia amenaswa kwenye mtego. Boy imenizuia kurudi home. Hata sijui nitaambia nini nao. So wewe ni wale wa kurudi home 6 bado? Hapana Milo. Sijui lala nje. Si mbaya. Lakini si nilikwambia pia uncle hayupo. Nilitembea kwa madoido nikizani mtani uwanja wangu. Kila kijana aliyepita nilimwona kama kete kwenye drafti langu. Nimejisahau aje. Hadi nimepata bola. Siamini. Hapana. Abe mama, niko huku nyuma. Mbona uko huku nyuma? Napunga upepo mama. Naona toka wapi? Nisikwambie mwanangu. Nimetoka kwa kina Laura. Mamake aliniambia niende nimuone ni mgonjwa. Kumbe si ugonjwa, ni mimba. Eti? Ada mimba. Alafu nikamwambiaje? Dada, hiyo ndio faida ya kulea mtoto kizembe. Twende ukanisaidia kutoa nguo kule. So were you able to save a lot in Japan? Oh, a lot. Really? Don't worry, I'll share everything with you. Really? Oh, I think it's done. Mrembo wangu. Mpajuaje hapa na? Karibu ndani, karibu ndani. Usika tu hapa, tulia hapo kwa chini. Safi. Karibu. Tuna kinywaji gani mrembo wangu? Niko tu sawa Sudi. Alafu unakaa na wasiwasi, kuna shida? Mimi na wasiwasi kweli, hamna, mbona mimi niko tu sawa. Isikie huru basi. Hapa ni nyumbani kwako, lakini kwa sasa mimi naishi na nephew wangu. Nephew? Ndio, nephew wangu. Mbona hivi? Lakini si nilikwambia pia uncle hayupo. Haiwezi kuwa unamjua ukijana, ni mgeni. Samani kidogo. Hello ma'am. Okay. Niko tu njiani nakuja. Sawa. Kuna nini kwani? Mama anatoka nyumbani, so ameniambia niende nyumbani saa hii. Lakini unarudi? Nisharudi.
Sawa. Lakini kete ya mwisho sikuiona ikisogea, mchezo uligeuka giza na ujanja wangu ukatoweka. Milo alikuja kimya na koti zilizofuta mwangaza wangu. Nilidhani namchezea, kumbe yeye ndo amehaki moyo wangu. Sasa mvua inanyesha. Riri! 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 We Riri! Listen. Nilitembea kwa madoido nikizani mtani uwanja wangu. Kila kijana aliyepita nilimwona kama kete kwenye drafti langu. Liwapa tabasamu la mtego nikawavuta kwa manukato. Sudi ananipa mtondo na mimi nacheza kwa mtindo wa mikato. Nilikuwa malkia wa karata nacheza na akili zao safi. Nikajamini kupita kiasi kazani mchezo hauna makofi. Lakini kete ya mwisho sikuiona ikisogea. Mchezo uligeuka giza na ujanja wangu ukatoweka. Milo alikuja kimya na koti zilizofuta mwangaza wangu. Nilidhani namchezea, kumbe yeye ndo amehaki moyo wangu. Sasa mvua inanyesha na siri imebaki tumboni mwangu. Aisha alinionya mapema, akasema wasiri ni hatari.